Nataka tufungue vitabu hivi vizuri. Tangu last week tumepewa siri ambayo sio ya kawaida, na mimi nataka nikwambie ya kwamba yale mambo yote ambayo Mungu anatufunulia katika madhabahu haya ana makusudi yake. Sisi tunapendezwa kuyasikiliza mambo ambayo Mungu mwenyewe anayataka, kwa sababu tunajua kitu kimoja, ya kwamba sisi tulikuwa katika hasira ya Mungu kabla hatujaokoka. Mwanadamu yoyote ambaye hajaokoka yuko ndani ya hasira ya Mungu. Na nilikwambia hapa siku ya Jumatatu, hasira ya Mungu ilianza wakati yeye alitupatia ofa yake. Alitupa ofa yake, sisi tukaikataa, na sisi tukachukua ofa yetu ambayo shetani alitupatia. Na nikakwambia last week ya kwamba hata hii dunia tunayoishi, hii sio ile dunia nzuri Mungu aliyotuumbia. Ile nzuri ilifungwa na makerubi. Makerubi wa moto waliweka upanga wakafunga hiyo dunia, na tukapewa hii ambayo kwanza ililaaniwa na ikasemekana itazaa miba na michongomo. Hii dunia ilisemekana hivyo. Maana yake hii dunia tunayoishi ni matokeo ya ile choice ambayo sisi tuliweka. Wangapi tunaelewana lugha? Ya ile choice ya Mungu aliikatalia. Akatumana malaika akasema, fungeni hiyo. Fungeni bustani ya Eden. Mwanadamu ameshakula ile tunda mbaya, sasa asikule na hii mzuri. Fungeni, na ikafungwa. Na hii ambayo tulioingia, maandiko inasema wazi ya kwamba kuliko Mungu aibarikishe, Mungu akailaani. Kuliko aibarikishe, ikalaaniwa. Adamu akalaaniwa, Hawa akalaaniwa, nyoka akalaaniwa, dunia yenyewe ikalaaniwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30, nataka tuanze pale. Tuna mambo ambayo tumeambiwa na Kristo, na ndio maana tunakwambia haya sio mambo sisi tulijisomea mahali tukasema wacha tukuje tuongee. Hapana, nataka nikwambie suluhisho, na rapture is coming. The church is going to be raptured. Na ndugu yangu, kuna ile hali ambayo Mungu asipokupata, kuna ile hali ambayo Yesu asipokupata, wewe sahau kuingia mbinguni. Mbinguni hatuingii kwa sababu tulikuwa waombezi sana. Mbinguni tunaingia kwa sababu tumehitimu kutekeleza wajibu wa Mungu. Anasema sio wale wasemao Bwana Bwana wataurithi ufalme wangu, bali ni wale wafanyao mapenzi yangu. Sasa tulisoma kitabu cha Injili ya Luka 20 mstari wa 34. Ikasema wale watakaoonekana wanaustahili ufalme. Wale watakaoonekana wanaustahili. Maana yake umekaguliwa ya kutosha. Umeangaliwa ya kutosha. Mbingu yote imefanya vetting. Wote kwa pamoja wakasema anastahili fulani anastahili. Hivyo ndivyo walivyosema kwa Yesu. Wakasema anastahili Yesu mwana wa Mungu kuvifungua vitasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumpatie Bwana Yesu makofi mazuri. Mbingu, na hilo ni jambo litakuudhi labda, lakini ninakwambia ukweli. Hata wanafunzi wa Yesu walipomwambia kwa ombi la mama yao, si mimi nikae mkono wako wa kuume na ndugu yangu akae mkono wako wa kushoto, Yesu aliwajibu nini? Sema hiyo sio kazi yangu. Kuna wale wanafanya kazi hiyo. Kuna wale ambao wanajua kabisa huyu atakaa wapi na huyu atakaa wapi, na huyu atakaa sehemu gani na huyu atakaa sehemu gani. Kuna wale wanafanya hiyo kazi, na hao ndio wanachukua matendo yako. Biblia inasema kuna vitabu vya matendo mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbukumbu la Torati 30, nataka usikilize. Nataka nikupatie kitu ambacho hatutasumbuana. Utasoma wewe mwenyewe, utasema kweli yale ambayo mchungaji ameniambia, basi nimeasadiki. 30, na ninaanza mstari ni ule wa 15. Nimeanza mstari wa 15. I want to tell you the reality ya Mungu vile anavyofanya kazi. Mungu anasema mbele yako
Mbele yako wewe mwanadamu nimeweka vitu mbili tu. Vitu mbili. Kama wewe hauko katika baraka, uko katika laana. Kama wewe hauko katika laana, uko katika baraka. Those are the two things ambazo Mungu anatumia. Hana kitu kingine. Sikia vile anasema hivi 30 mstari wa 15. Tazama nimeweka mbele yako leo uzima na mafanikio, mauti na maangamizo. Ninakuamuru kwamba umpende Bwana Mungu wako, utembee katika njia zake na kutunza maagizo yake, amri na sheria zake, ndipo utakapoishi na kuongezeka, naye Bwana Mungu wako atakubariki katika nchi uingiayo kwa kuimiliki. Situmpatie Bwana Yesu makofi. So kama wewe hauko katika sehemu ya baraka, automatically unajua ya kwamba uko katika sehemu ya laana. That is how God works. Na ndio maana wakati tulipokataa ofa ya Mungu, maandiko inasema ya kwamba ile Garden of Eden ilikuwa imebarikiwa. Ilikuwa na uzima, ilikuwa na mambo mazuri, ilikuwa na mafanikio ya kila aina. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu maandiko inasema Mungu akakataa, akasema hii tunda ya kula mema na mabaya siitaki. Ninakwambia haya maisha tunayoishi leo, Mungu aliyakataa then. Wakati ule aliyakataa na hata sasa anayakataa. Because this world is the outcome of the fruit that we ate. This world is the outcome of the fruit that we ate. Mtu asikudanganye. Hatuwezi kulaaniwa na Mungu. Hatuwezi kukosana na Mungu kwa kukula tunda alilokataa, na alaani nyoka, alaani mwanamke, alaani mwanaume, alafu turudi paradise. Turudi kukaa paradise. Let no one lie to you. Wangapi tunaelewana lugha mzuri sana? Situmpatie Bwana Yesu makofi. Hatuwezi kukosana na Mungu alafu turudi kukaa paradise. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu akampatia kibarua Adam. Akamwambia wewe ndio utafanya kazi kubwa ya kuliberate your people. Adam, wangapi tunaelewana vizuri? Kumbuka Adam hana vita na nyoka. Nilikuambia on Saturday. Hakuna mahali Mungu alimwambia na wewe mwanaume utapigana na nyoka. Hakuna. Nyoka ilikuwa kati ya mwanamke na uzao wake. There is no place, there is nowhere Mungu alisema Adam utapigana na nyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. And that is why the second Adam alipokuja, he did not face it off with the devil. Shetani alimheshimu from the word go. Shetani alipoona Yesu from the word go, alianza na language ya kusema kama wewe ni mwana wa Mungu. Maana yake alikuwa amesha accomplish ya kwamba ni mwana wa Mungu. Alikuwa ameshajua ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. He knew from the word go. Those were the first words the devil uttered at the altar, ya kwamba kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe ikuwe mkate. Haleluya. Na maandiko yanasema Yesu akapigana vita hivyo, na Adam akamaliza sehemu ya laana yake. Adam wa pili, the second Adam, akafulfill destiny yake ambayo Mungu alimuongelesha. Akamwambia wewe utapitia mateso, utapitia hali ngumu mpaka utarudi mavumbini kule ulikotoka. That was the mission of God to Adam. Na Yesu akasema nimezaliwa ili nife. Wangapi tunaelewana vizuri? Our victory is not in the death of Christ. Our victory is in the resurrection of Christ. Hallelujah. Tumpatie Bwana Yesu makofi. Kwa nini Yesu alisema imekwisha? Aliongea nini akisema imekwisha? He was speaking about that curse. You must get out of the anger of God. Nisikilizeni wanadamu. Lazima utoke ndani ya hasira ya Mungu. Kwa sababu tangu wakati ule mpaka juzi Yesu anazaliwa, tulikuwa ndani ya hasira ya Baba. Na Yesu akafanya kitu moja ambayo hata jana tulidiscuss katika ushirika. Ilikuwa kitu very strange. Na ilikuwa imedawn kwangu. Yesu alipokuwa msalabani, aliposema tu imekwisha,
Bwana Yesu asifiwe sana. The next person aliangalia ni mwanamke. Kulikuwa na mwanafunzi wake pale Yohana. Yohana alikuwa pale, lakini hakuongelesha kitu Yohana. Aliangalia tu a woman. Aliangalia tu a woman. Akamwambia, mama, wacha kunililia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ililie nafsi yako. He was handling the mantle. Alikuwa anapeana manto kwa mwanamke. Anamwambia, mimi nimemaliza kazi yangu. Kibarua imebaki wewe na uzao wako. Mpambane na huyo nyoka. Haleluya. Tumpatie Bwana Yesu makofi ya utukufu. Kibarua ni chako. That is why Yesu alimwambia, hakumuita mama, alimwambia mwanamke, woman. Woman, alimuita woman. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Now this is what we are racing against. Hiyo ndio kitu tunapigana. Getting out of the anger of God, ili tuweze kufikia baraka yake. If we don't get out of that anger, ndugu yangu, bado laana ya Mungu itakuandama mpaka siku ya mwisho. Because you have to denounce the offer of the devil and take the offer of God. You have to denounce the devil. Hii yote tuko nayo. Kaa ukijua ya kwamba podium ya Mungu inaweza kuwa ni podium ya baraka, na the same podium can be cast. Wangapi tunaelewana vizuri? Saul was blessed. The same Saul alipokataa maagizo ya Bwana, he was cast. The same Paul ambaye alichaguliwa kwa mkono wa Mungu, na Mungu akamtayarisha nabii Elisha. Akamwambia, kuna kijana anakuja na nataka umiminie mafuta. Yeye ndio mfalme, nimemchagua yeye. Lakini huyo mtu alipokosea Mungu, he is the same person who was cursed. We are all under the curse of God. Mtu asikudanganye. But we just get out of the curse of God by the blood of Jesus Christ. Tumpatie Yesu makofi. The blood of Jesus. Mtu yoyote, nilikuambia na ninakurudilia tena, let me refresh your mind. Kwenda kanisani na kutoa toba kavukavu bila kuiandamanisha na agano la damu, ndugu yangu, you are joking. You are joking. Hiyo toba haiondolewi. Hiyo toba haiondolewi, kwa sababu maneno yako yanaweza kusound so sweet, but kile kinatakikana kuvunjwa juu ya maisha yako is that curse ambayo iko in your life. That is what must be broken. And whatever breaks any curse, iwe ni ya kiroho, iwe ni ya ufalme wa giza, iwe ni ya ulimwengu wa roho, blood is required. Waebrania 9:23. There is no remission of sin until blood is shed. There is no remission of sin until blood is shed. Maandiko inasema hata vitu vyote ambavyo vilikuwa katika ile hekalu, Mungu alimwamuru Musa, nyunyizia damu ili uviweke wakfu. Everything. Ukitaka kuwekwa wakfu mbele za Mungu, blood is needed. Blood protects you. Blood is needed. Blood cleans you. Bwana Yesu asifiwe sana. Only the blood of Jesus can sanctify you. Hiyo ni damu ambayo wengi wetu leo hatuiongelelei. You need that blood. That is why your confession is a must. Leo hakuna mahali tunaweza kwenda kuichota. Inatiririka kiroho. Inatiririka kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika ulimwengu wa roho, ndugu yangu, your words matters a lot. Your words, maneno ya kinywa chako yana matter a lot. Watu wamekuwa wakitumia mdomo hovyo pasipo kuelewa katika ulimwengu wa roho. Your words matters a lot. Your words, ndugu yangu, nothing matters more in the eyes of God than your words, kwa sababu maandiko inasema atakaye kiri katika kinywa chake na kusadiki ndani ya moyo wake ataokoka. Ataokoka. Your words have power. Maneno yako yana uwezo wa kuua na wa kujenga vile vile. Your words matters. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbele yako nimeweka mauti, nimeweka uzima, nimeweka laana, nimeweka na mafanikio. Wewe ndugu yangu uko which side? Which side are you?
Mungu ametumia lugha zote ili kuweza kumwelewesha mwanadamu mipango yake, lakini tatizo ni kwamba we are not fully focused katika language ya Mungu. Mungu alipokuwa kule nyikani, maandiko inasema alimwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba, muinue juu, yeyote atakayemwangalia basi apate kupona. Hii mambo ya nyoka Waisraeli waliielewa kule Misri, ya kwamba alikuwa Mungu. Nyoka ni Mungu kwa Wamisri. Bwana Yesu asifiwe sana. God had to go to the Israelites with the language of a snake. Ndio maana hata Musa alipofanya the first miracle alitoa nyoka, ili aonyeshe kuna nyoka kuliko nyoka wa Misri. Wangapi tunaelewana lugha? Tumpatie Bwana Yesu makofi. God had to use the language of mwana kondoo ama kondoo, kwa sababu ilikuwa ni desturi ya Wayahudi wakienda hekaluni wanachinja kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu akaitwa mwana kondoo. Alijaribu kurelate to them kwa lugha yao, kwa njia zao, lakini bado Waisraeli walikuwa very stubborn. Walikuwa very stubborn. Na leo hii ninawaambia watu, ndugu yangu, there is nothing that can break the curse that God placed upon us. Only the blood of Jesus. Only the blood of Jesus. Kama wewe kwenda kwako kanisani haujakwenda kuitafuta hiyo damu, jua ya kwamba hasira ya Mungu bado iko juu ya maisha yako. No matter what you do. Unaweza toa fungu la 10, unaweza toa sadaka, but the curse is still upon your life. Just imagine, kabla Yesu akuje, maandiko inasema hata japo Waisraeli walikuwa wanatoa damu ya kondoo, damu ya mbuzi, lakini dhambi zao zilikuwa haziondolewi, zilikuwa zinafunikwa, kwa sababu hata hiyo damu haingeweza kuwasaidia. Lakini wakati damu ya Kristo ilipokuja, kitabu cha Yeremia 31:39 inasema dhambi zao zikaondolewa na wala hazikukumbukwa tena. Haleluya, tumuongeze Kristo makofi ya utukufu. Ndugu yangu, kile kinachokupeleka kanisani ni kurejeshwa na Mungu, ama ni nini kinakupeleka kanisani? Maandiko yanasema nini? Tusome kitabu hapa. Nataka turudi kwenye kitabu hiki kizuri, kitabu cha Wakorintho wa kwanza 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kwenda kwako kanisani sio kurejeshwa na Mungu, kupatanishwa na Mungu, that is the greatest work Jesus did. Upatanisho, akaitwa damu ya upatanisho. Ikasemekana ya kwamba yeye ndiye alitu reconcile back with God. Kuna watu wengi wako makanisani, they are not reconciled with God. They go to church, wanapeleka shida zao, wanafanyiwa hata huruma na Mungu na neema na Mungu, matatizo yao yanasuluhishwa, mambo yao, na Mungu anasema ninafanya hivyo ili huruma zangu zikupatie nafasi ya kutubu. Lakini wengi wetu bado hatujaweka akili zetu to true reconciliation with God, na ndio maana wengi wetu tutamiss the rapture. We will miss the rapture. Na ndugu yangu, mtu yoyote atakayekosa kunyakuliwa kwa kanisa, shame on you. Ninakwambia shame on you. Yule atakayebaki baada ya kanisa kunyakuliwa, ndugu yangu, utaona ile kilio hujawahi kuona maisha yako yote. I pity those people ambao watawachwa nyuma kwa sababu ya ujinga na upumbavu wa kupenda ulimwengu huu. Biblia inasema wazi, neema ya Kristo iliyofunuliwa kwetu iwaokoao wanadamu imetufundisha kukataana na tamaa za dunia na hata dhambi ambazo ziko duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Has the grace of God taught you to put aside the desires of this world? Neema ya Mungu imekufundisha kukataana na hii dunia, because hii dunia tuko nayo, whether you like it or not, it is the outcome of the fruit ambayo Eve alikula kutoka katika mti wa kujua mema na mabaya. Wangapi tunaelewana vizuri? This is the outcome. This is the outcome of that fruit. Na Yesu amemaliza upande wake. Na unabii unasema sisi ushindi wetu ni lazima tumgonge nyoka kichwa. Wangapi tunaelewana vizuri? Lazima. Are you focused on crashing down the devil?
Yesu anasema mimi nimefunuliwa niziharibu kazi za shetani. Is your Christianity focused on destroying the works of the devil? Is it focused there? Na ndugu yangu, hakuna kuharibu kazi ya shetani kama bado hujakataa tamaa zake ambazo ana ofa kwa hii dunia. Wangapi tunaelewana vizuri? Tumpatie Bwana Yesu makofi. The only thing the devil can give you is the world. Yesu aliambiwa na shetani, nisujudie nikupatie dunia. That is the offer the devil has. Na ndugu yangu, kama wewe huwezi kuminyana mpaka uhakikishe tamaa yote ya dunia imekuondoka, matakwa yote ya dunia yamekuondoka, wewe umewaza ufalme wa Mungu. Kila kitu ambacho kinaitanishwa na Mungu ndio unawaza na ndio kimejaa ndani ya roho yako. Everything ambayo kinaitanishwa na Baba, you are washed. Ya zamani yametoka, wewe ni kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe sana. You have renewed your minds. Umegeuza mawazo yako. Kwa vile vitu vilikuwa kwako bora, sasa unavihesabu kama mavi. That is the language of Paul. Hallelujah. Si tumpatie Bwana Yesu makofi. Vile vitu ambavyo kwanza vilikuwa vya thamani ndani yako, vilikuwa vya maana ndani yako, lakini tangu kutane na Yesu na neema yake ikakukomboa, sasa unaviona vitu hivyo kuwa kama mavi. Hallelujah. Tumuongeze Kristo makofi. Lazima tuwe na macho ya kiroho. I wish ungesoma Waefeso 1:18. Paulo anasema, ninamuomba Mungu awafungue macho ya mioyo yenu muweze kuona jinsi utajiri wa Kristo ulivyo bora, maisha ya Kristo yalivyo bora kuliko haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tusikie kitabu cha Wakorintho wa kwanza 5. Tutaanzia mstari ni ule wa 6. Anasema, majivuno yenu si mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, hamjui ya kwamba chochote kidogo chachu kidogo huchachusha donge zima la unga? Ondoeni chachu ya kale ili mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Kristo mwana kondoo wetu wa Pasaka amekwisha tolewa kuwa dhabihu. Kwa hiyo tusiadhimishe sikukuu hii kwa chachu ya zamani, chachu ya nia mbaya na uovu, bali kwa mkate usiotiwa chachu, ndio weupe wa moyo na kweli. Si tumpatie Bwana makofi jamani. Maneno mazito yako pale, language yote ni ya rohoni iko pale. Tunajua wazi chachu ni mafundisho. Wangapi tunaelewana vizuri? Chachu ni mafundisho. Kristo aliwaambia wanafunzi wake, jichungeni na chachu ya Mafarisayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Chachu ni mafundisho. Ndugu yangu, leo hii hatuko makini na mafundisho ambayo tunapatiwa. Hatuangalii. Na Biblia inasema ya kwamba mafundisho yetu yaweze kulenga Kristo, sababu ndio mwana kondoo ametolewa kutupatanisha tena na Baba. Tusiadhimishe Pasaka kwa mafundisho ya kale, bali mafundisho mapya. Zamani watu walipokaa chini kufanya Pasaka, walikuwa wanawaza kutolewa Misri, kupelekwa Kanaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo Pasaka wangeongelelea miujiza yote, ishara zote ambazo Mungu amefanya mpaka kuwafikisha Kanaani. Lakini leo hii tunapoongelelea chachu ya mwana kondoo, chachu mpya, wangapi tunaelewana vizuri? We are speaking a new language. Hallelujah. Tutolewe katika dunia hii ya uovu na ubaya ili tuone Zayuni, hallelujah, iliyoko mbinguni. Tumpatie Bwana Yesu makofi. We should speak about the new Jerusalem. We should speak about it. We should speak about heaven. We should speak about rapture. Pasipo kufufuliwa, kazi yote Yesu alikuja kufanya ni kazi ya bure. Kumbuka, tunda walilokula Adam na Hawa ndio mwanzo wa mauti. Mungu alikuwa hajapanga mauti. Alimwambia Adam na Hawa, siku utakula tunda hii utakufa. Maana yake hakuwakusudia kufa. Yeye hakuwakusudia kufa.
siku utakula hii tunda utakufa. Maana yake Kristo alifanya nini? Kitu cha kwanza, he was to eliminate death. He was to eliminate the power of death. Bwana Yesu asifiwe sana. He was to eliminate the power of sin. Sin is powerless, death is powerless kwa Yesu Kristo, na yote yanatendeka na kuwezekana kwa ile damu inayovunja ile laana iliyotoka kwa kinywa cha Jehova. Haleluya! Tumpatie Bwana makofi ya utukufu jamani. Hakuna kitu ingevunja laana ya Mungu. Ndio maana mimi nakwambia, afadhali ulaaniwe na mchawi lakini sio Mungu. Hakuna kitu ingevunja laana ya Mungu, my friend. Walijaribu damu ya kondoo, wakajaribu damu ya mbuzi, wakajaribu ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakajaribu, lakini hakuna ile kitu ambayo ingevunja laana ya baba juu ya Adam, laana ya baba juu ya Hawa, laana ya baba juu ya nyoka. Wangapi tunaelewana vizuri? Damu ya Yesu Kristo. Uzuni ni kwamba nyoka alitabiriwa kufa, atapigwa kichwa akufe. Hiyo ndio mahali hatuwezi kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kifo ilirudishwa kwa nyoka, yule aliyeileta ndio ilirudishwa. Swali langu ni moja, have you even started thinking about breaking the curse of God in your life? Ni kweli unaenda kanisa? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli unaenda, lakini tangu uanze kwenda kanisa hujakaa chini na mchungaji ukamwambia, Bwana, nimekumbuka kuna kitu inanifunga na ilianza na wazazi wangu wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo laana ya Mungu haivunjwi na chochote, ila tu ile suluhisho yeye aliyoileta, na suluhisho ni mwana wake Yesu Kristo. Akasema hii ndiyo damu inayoondoa dhambi za ulimwengu. Haleluya! Wangapi tunaelewana lugha? Tumuongeze Kristo makofi. Have you received Christ? Umetubu dhambi zako? Kuna watu wanaenda kutubu dhambi. Kuna mtu anaingia kanisani anasema mimi natubu zangu, lakini hakuna mtu anasema Baba, ninatubu hata dhambi zilizosababishwa na wazazi wangu wa kwanza. Ninatubu kwa makosa wazazi wangu waliofanya wa kwanza. Naomba hasira yako Mungu iniondokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasira yako iniondokee. Kumbuka kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Wangapi tunaelewana vizuri? Inasema yeyote anayekula meza ya Bwana pasipo kuelewa, mtu ambaye anashiriki meza ya Bwana bila kujua anafanya nini, anakula hukumu yake mwenyewe. Wangapi tunaelewana vizuri? Ndugu yangu, kuna maneno yaliwekwa very precise. Very precise. Yesu alichukua damu akasema hii ndiyo kikombe yangu ya agano. Wangapi tunaelewana vizuri? Haleluya! Maana yake kila Sunday unapoenda kanisani, mchungaji anakupatia mwili wa Kristo, anakupatia damu ya Yesu. Lazima ujicommit into the covenant of Christ. Haleluya! Tumpatie Bwana Yesu makofi. Ndugu yangu, wacha kukula ile kitu ni kama kinywaji. Wacha kuikula ni kama mkate ya kawaida. Wacha kuikula ni kama mazoea. Know very well you are committing yourself in the covenant between God and Christ. Unajiingiza pale. Na once ukitoka hapo, ndugu yangu, usirudie dhambi. Usirudie dhambi. Kwa nini mchungaji nisirudie dhambi? Maandiko inasema mtu yoyote aliyoidharau sheria ya Musa alipigwa mawe mpaka kufa. Je, yule atakaye idharau damu ya mwana kondoo? Wangapi tunaelewana vizuri? Yule atakaye mfanyia roho wa Bwana jeuri, yule atamfanyia roho wa Bwana jeuri na kuikanyaga damu ya mwana kondoo. Maandiko inasema hakuna tena dhabihu ya kumtakasa. Haleluya! Tumpatie Yesu makofi ya utukufu. Hauwezi kuidharau damu ambayo imetolewa ikutakase na ukaichafua, alafu utegemee ya kwamba hiyo damu uliyoichafua itakutakasa tena. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hakukuwa na second chance for Judas. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. There was no second chance for betraying Jesus. Yesu alisema ole wake yule anayemsaliti mwana wa Mungu. Ingelikuwa heri asingelizaliwa. Asingefanya nini? Wangapi wanaelewa kitu tunaongea jioni leo? Wangapi tunaelewa na lugha? Ndugu yangu, mambo ya Mungu sio ile mchezo tulikuwa tumezoea. Eti Jumapili unavaa nguo smart, unaenda kutembelea kanisa. It is all about full commitment. It is all about breaking that yoke. Unavunja ile nira ambayo kwa miaka yote imekuzuia mafanikio na uzima. Wangapi tunaelewana vizuri? Mungu amesema mbele yako ni uzima na mafanikio, laana na mauti. Wangapi tunaelewana vizuri? Sikia hizo language mbili. Sina vitu vingine mbele ya mwanadamu. Sina vitu vingine. Laana na mauti, uzima na mafanikio. Kama wewe hauko upande wa uzima na mafanikio, ndugu yangu, ni laana na mauti. Laana ndio inaalika mauti. Wangapi tunaelewana vizuri? Kwa sababu Deuteronomy 28 mstari wa 17 inasema, na laana hizi zitakufukuza mpaka zikuangamize. Mauti inaalikwa na laana. Wangapi tunaelewana vizuri? Mimi nimeona watu wanajifanya kutengeneza maisha yao, lakini I'm telling you, hii maisha yote hata utengeneze namna gani, if you are still under curse, you are still under curse. No wonder unasikia watoto wa matajiri wanaua watu. Unasikia tajiri mkubwa na akili zake ameua sijui mama na mtoto kwa tumbo. If you are still under curse, you are still under curse. Mtoto wa tajiri fulani, niliona kitu nikahuzunika kabisa. Kuna jamaa alikuwaga presenter wa Nation TV, alikuwa anaitwa Louis Otieno. Yule alishtakiwa kuua bibi yake, sijui kama ni ukweli ama si ukweli. Nimeona juzi bwana, eti kijana yake ako Ulaya. Kijana yake ana post kwa media ya kwamba ameolewa. Kijana yake ameolewa na mwanaume mzungu. It is a shame. Hata uwe bilionea kiasi gani, if you are still under curse, you are still under curse. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanapo wananiangalia mzuri, hata ununue magari ngapi, ndugu yangu, ununue magari ngapi kama hizi, uweke kwa barabara, ukae kwa nyumba ya heshima, if you are still under curse, you are still under curse. Watoto utazika kila mwaka. Watoto utazika. Hata uwe na jina kubwa gani hapa Kenya, tutasikia kwanza umezika kijana, umezika msichana, umezika tena kijana, umezika baba yako, umezika mama. Wengine hata inafika sasa usemi. Hallelujah. Hallelujah. Na unajua shetani anapenda kudanganya watu ya kwamba as long as your outside is okay, you are okay. Na ndio maana alimwambia Adam na Hawa hautakufa. Adam na Hawa walipokula tunda, ndio physically they never died. Lakini kwa nini walianza kuona uchi ambayo hawakuwa wanaiona? Kwa nini walianza kuona uchi ambayo haikuwa wanaiona? Na hata kama ilikuwepo haikuwa inawatatiza, lakini iliwatatiza mpaka wakachukua majani wakatengeneza nguo. Sasa swali lingine ndio hili. Utaendelea kujali utajiri hata kama bado laana inakukula? Utaendelea kujali ukubwa wa hii dunia hata kama bado laana inakukula? Only a fool reasons like that. Only a fool. Mjinga tu ndiye atasema wacha hiyo laana iendelee, lakini bwana, nina mapesa yangu kwa benki. Wacha hiyo laana iendelee. Lakini bwana, mimi bado ni prime minister. Mimi bado ni senator. Wacha iendelee, lakini
Unajua mimi ni president. Wangapi tunaelewana vizuri? If God locks your spiritual life, ndugu yangu, hata utajiri wako ufike mpaka mawinguni, itaisha kama mavi yako mwenyewe. Wangapi tunaelewana vizuri? Haleluya, haleluya. Shangwe ya waovu ni ya dakika moja tu. Nisikilizeni wa Kristo wenzangu, shangwe ya waovu ni ya dakika moja. Baraka za Mungu za dumu hata milele. Shangwe ya waovu ni ya dakika moja, hata ukuu wao ufike mpaka mawinguni, ndugu yangu, itaisha kama mavi yake mwenyewe. Tusome, mimi nakusaidia ukae ukijua, as long as you are not under the blood of Christ, hasira ya Mungu bado inakukula. Ujue hivyo. Hata uwe na vitu ngapi, hata uwe na nini. Kama ungelikuwa na akili ungebadilisha maisha yako mapema. Kama ungelikuwa na akili. Nataka nikusomee kitabu cha Waefeso. Kama ungelikuwa na akili. Ndugu yangu, mimi nimeona watu wanaohangaishwa na laana. Nimeona watu wanaohangaishwa na laana. Nimeona boma ya mwanaume ambaye alikuwa na wasichana 7, lakini kuna laana ya wale wasichana kufukuzwa katika ndoa zao. Wasichana wamesoma vizuri, wasichana wanampaka watoto, lakini baba zao hawako. Watoto wamerudishwa kwa boma ya mama na baba, pale wamerudishwa. Watoto wanalelewa na babu na nyanya, lakini wanawake wako huku nje na wanajipiga vifua, wanasema sisi tuko mbele bwana, tunaishi maisha mzuri, lakini their life according to God's plan is not in order. According to God's plan, it's not in order. Wanawake wakarandaranda. Sasa hivi tunavyoongea, maiti ya hao wanawake wote imetandikwa kwa boma ya baba yao na mama yao. Mama anatembeaga akikwambia yule ndio first born, huyu ndio second, yule ni third, yule. Naona laana ya pombe ikimaliza boma, vijana wanakunywa, wasichana wanakunywa. Vijana wanakunywa, wasichana wanakunywa. Kwa sababu baba alikuwa mlevi na mama alikuwa mlevi. Na mtoto amepata kazi kubwa ya serikali. Mtoto amepata kazi kubwa kweli ya serikali. Lakini akipata mshahara hivi, anaenda kusema fungeni milango ya baa. Leo mimi niko hapa. Atakunywa hiyo pesa for 14 days kabla hajarudi kazi, kabla hajarudi kwake. Wanawake wameshindwa kukaa na yeye. Kijana amerudi nyumbani kwa baba yake na mama yake. Kila jioni akitoka kazini analetwa na taksi mpaka kwa boma. Taksi ikifunguliwa hivi, kuliko mguu itoke, kichwa ndio inatoka. You tell me. Uko radhi ukuwe tajiri lakini laana iendelee tu. Wewe wacha tu hiyo laana inikulage, lakini mimi ni tajiri. Only a fool reasons like that. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeona boma. Mzazi paka anaenda kanisani anasema kwa nini mtoto wangu kama hakufi na mob justice anakufa na risasi? Kama mtoto wangu hakufi na risasi anapigwa upanga. Kama mtoto wangu apigwi upanga, ninamkuta mahali amejidunga overdose amekufa. You tell me. Tuambiane ukweli. Tuambiane nini? Haleluya. Wangapi tunaelewana? Ndugu yangu, let no one lie to you. With God, two things operate in our life. With God, either blessings
or curses. With God, two things operate in our life. Either curses or blessings. Ana masharti yake ya kukupatia baraka. Hakupi baraka tu kwa sababu wewe umenunua Biblia kubwa nyumbani. Anakupa baraka zake kwa sababu you are loyal and you honor his covenants. Wangapi tunaelewana? Kitabu cha Isaia 66 mstari wa 2. Mtu huyu macho yangu hayatatoka juu yake. Mtu mnyonge, mtu mnyenyekevu, na yule anayesikia neno langu na kutetemeka. Mungu anasema such a person, my eyes haitatoka juu yake. Leo hii Mungu anasema, wacha wakati huo wa Old Testament. Leo hii anasema every person marked by the blood of Jesus Christ, my eyes will never depart from him. Hallelujah. Tumpatie Bwana Yesu. Sikiza Waefeso. Sikiza Waefeso, na kuambia ile kitu tu iko hapa. Uamuzi sio mimi nitakufanyia, wewe utaamua. Be serious with God. Kuna wengi tunaenda kwa Mungu lakini kwa njia zetu. Lakini Mungu ana njia moja tu. Wengi tunaenda kwa Mungu na njia zetu. Tunaenda kwa Mungu na anointing oil. Tunaenda kwa Mungu na mbegu. Tunaenda na Mungu sijui na bahasha. But now that is not the way of God. The way of God is one. The blood. Mwenye masikio afanye nini? Mwenye masikio afanye nini? When you go to God na unapiga magoti yako, na Mungu hataki shabby covenants. God is not interested with shabby covenant. God is interested with that person who is very serious with his covenants. Anasema njooni tusemezane. Njooni tuseme, I don't care how your sins are red. Wangapi tunaelewana vizuri? Sijali vile dhambi zako ni nyekundu. Hata kama ni nyekundu kama bendera. Hata kama ni nyekundu namna gani, I will wash them as white as snow. Bora tukubaliane. Ukikubali matakwa yangu, I bless you. Ukikataa, I finish you, says the Lord. Hallelujah. Situongeze tu makofi. Tumecheza na Mungu kwa muda, na hata tumekuwa tuna wazee fulani the teachers of the Bible ambao wametufundisha kuzoea Mungu, na tunaenda kwa Mungu and we are not serious. Ndugu yangu, if there is somebody you must think about being serious, is God. Mungu hana mchezo. Ndio maana kitabu cha Wagalatia kinasema wazi, Mungu hadhihakiwi. You don't joke. Hakuna ndani ya hii Biblia eti Mungu akafanya jokes. Hakuna scripture ambayo ina state na Mungu akajoke. There is no joke in this scripture. Every word is so powerful. It is so spiritual. Ndugu yangu, it is so powerful, it is so spiritual. You agree with it, it either blesses you. You disagree with it, it curses you. Mwenye masikio afanye nini? Mwenye masikio afanye nini? Mungu akusaidie uelewe haya maneno ninakwenda kukuambia. Waefeso 1. Waefeso 1. Waefeso 1:15. Waefeso 1:15. Mungu akusaidie uelewe. Anasema kwa sababu hii, tangu niliposikia juu ya imani yenu katika Bwana Yesu na upendo wenu kwa watakatifu wote, sijaacha kumshukuru Mungu kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika maombi yangu. Nazidi kumuomba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awajalieni nyinyi roho ya hekima
na ya ufahamu, ili mpate kumjua zaidi. Wangapi sasa wanaelewa hiyo story ya Paulo? Wangapi sasa? Knowing God. Mungu hataki mchezo. Mungu hana haja na hiyo pesa yako. Mungu hana haja na vitu vya dunia. He has no place with this world. Anasema yeyote anaipenda hii dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Anasema aliye rafiki wa hii dunia ni adui yangu. That is very open. Mtu aliye rafiki wa hii dunia ni adui yangu. Why? Because this world is the result of the fruit that we ate. Bwana Yesu asifiwe sana. I don't like this world. I never liked it, nor will I ever like it. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumpatie Bwana Yesu makofi ya utukufu. Muongeze Yesu makofi ya adabu. Haleluya. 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 Nisikize hapa ninapoongea. Nisikize. Nisikize ninapoendelea hapa. Anasema mumjue zaidi. Nilikwambia hapa the other day, wale waliotembea na Mungu walimjua, wakaandika habari zake. Wangapi tunaelewana vizuri? Unasikia mtu anasema wewe Mungu ni Mungu usiyependa mabaya. Waliandika, wanamjua. Wakaandika wakasema wewe Mungu sio mwingi wa hasira. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wewe ni mwingi wa huruma. Wangapi wananielewa lugha? Walimjua. Watu walikaa na Mungu wakamjua. Ndio maana hawange cross his line. Sijui kama wewe unamjua hivyo. Sijui kama wewe unamuelewa kiwango hiyo. Watu walikaa na Mungu wakamuelewa ya kwamba yeye na dhambi hawaelewani. Yeye na dhambi hawaelewani. Yuko jamaa aliwashangaza Mafarisayo. Akawaambia kama Yesu angelikuwa wa dhambi, Mungu angesikia maombi yake. Haleluya. Wangapi tunaelewana lugha? Tumpatie Bwana Yesu makofi bwana. Ongeza makofi. Do you know God that much? Do you know God that much? Do you know him that much? Ya kwamba mimi nikilala na bibi ya wenyewe, I have no relationship with God. Do you know him that much? Je, unamjua hicho kiwango? Haleluya. Nikimdhulumu yatima, God will come after me. Watu walimjua. Wakasema wewe ni baba ya yatima. Wewe Mungu ni baba ya yatima. Wewe Mungu ni Bwana wa wajane. Wewe Mungu ni Bwana wa wajane. Ni baba wa maskini. Kuna watu walimjua Mungu mpaka wakasema yeyote anayemfungulia maskini mkono, yeyote anayefungulia maskini mkono amekopesha Mungu. People knew God that much. Do you know God that much? Do you know him that much? Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana wali create respect between wao na Mungu. Leo hatujui Mungu. That is why we have no respect with him. Leo hatumjui. Hatujui Mungu. Mtu anaweza enda ajichanganye na dhambi ambazo zile dhambi zitasababisha laana juu yake, na bado yarudi kanisani na expect ya kwamba atavuna uzima na mafanikio. Never. I'm telling you never. Never. Mungu kwa nini alipiga mpaka wale watumishi wake wazima, wale wakubwa? Kwa nini Mungu alitupatia mfano wakati alipiga Musa? Mungu anasema dhambi haina kiwango cha mamlaka. Wangapi tunaelewana vizuri? Dhambi haina kiwango ya mamlaka. Hata Musa nilimuua kwa sababu ya makosa yake. Hata Waisraeli ninaowapenda niliwatandika kwa sababu ya makosa yake. Ndugu yangu, dhambi haina kiwango ya mamlaka. Nimeua Aaron, nimeua dada yake Miriam. Kwa sababu gani? Dhambi haina kiwango ya mamlaka. Hata Yesu angecheza na dhambi. That is why Jesus was very strict. Jesus was very strict. Shetani anamwambia si ujiangushe kimakusudi. Si imeandikwa utatumiwa malaika wasikukubali uumie. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yeye alijibu nini? Imeandikwa tusimjaribu. Let us not test him. Tusijaribu Mungu. Wangapi tumejaribu Mungu? Wangapi tumejaribu yeye?
Ndugu yangu, unaishi na Mungu kulingana na jinsi unavyomwelewa. Hawa watu walimwelewa Mungu, na ndio maana heshima ilidumu kati yao. Tumpatie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanasema, Bwana, kama Mungu angelikuwa, kama Mungu angelikuwa, Mungu angenitendea makubwa. Mimi nakwambia Mungu yuko. Mungu yuko. Mungu yuko. Sisi tumesimama siku zote hapa tunahubiri. Mvua iwe, corona iwe, nini iwe, tunahubiri hapa. Huyo ni Mungu kwangu. Haleluya. Huyo ni Mungu kwangu. Huyo ni Mungu kwangu. Mungu anawaleta hapa kila siku. Hakuna mtu anasema naweza enda pale nibebe ugonjwa. Mbona mnakuja? Tena angalia, hata mkai mbalimbali mnafinyana. Huyo ni Mungu kwangu. Huyo ni Mungu kwangu. Tumpatie Bwana Yesu makofi. Sikiliza. Mungu awasaidie na waombea, na waombea. Paulo alikuwa na maombi mazuri sana. Naomba mumjue Mungu zaidi, ili ujue ni wapi nikipita nimeanza hatua ya kulaaniwa, ni wapi nikipita nimeanza hatua ya kubarikiwa. Kwa sababu mbele yako Mungu ana mambo mangapi? Wangapi tunaelewana vizuri? Mambo mangapi? Nina baraka na nina laana, nina uzima na nina mauti. That is all I have. Sikiza tena, naendelea kusema. Anasema hivi, acha niende haraka kidogo. Anasema, ninaomba pia kwamba macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, ili mpate kujua tumaini muliloitiwa. The hope mulioitiwa. Wangapi tunaelewana vizuri? Nilikupatia mfano mzuri, nikakwambia, unaona yule mwizi aliyekufa msalabani, kama kuna mtu alikufa akiwa na tumaini na next life, ni that person. Huyo jamaa alikufa kifo ya amani, kifo ya furaha. Aliambiwa, leo tutakuwa na wewe paradiso. Na Wakristo wanastahili kufa kifo cha tumaini, ya kwamba when we die we don't weep, we rejoice, because kile kimewekwa mbele yetu ni zaidi ya kile tunachoona hapa. Haleluya. Tumpatie Bwana Yesu makofi. Tumuongeze Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Tumaini, hope iliyo mbele yetu. Hope. Do you even know about that hope? Ungelikuwa na hiyo tumaini, ungelikuwa na uoga wa kufa. Ungeliongea kama Paulo, kufa kwangu ni faida, kuishi ni Kristo. Whether I die or I live, both Yesu yuko. Haleluya. Situmpatie Bwana Yesu makofi. Whether I die or I live, kote Yesu yuko. In all cases he is there. He is there. Kwa nini Wakristo wako na uoga? Because they are still under the curse of God. Si wengi wameepukana na hasira iliyomtoka Mungu wakati mwanadamu alipombetray. Wangapi tunaelewana vizuri? Sio wengi. Na ndugu yangu, Mungu akiongea, no money can break that curse. Si tulisoma kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro 1:18, hatukukombolewa kwa dhahabu na kwa pesa na kwa vitu vya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikombolewa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Only that blood could break the curse ambayo ilitoka kwa kinywa cha Baba. Haleluya. Tuongeze makofi ya utukufu. Wengi. It really pains me. Nilikwambia last week, kuona mtu anafanya kazi kubwa, lakini kwa sababu ndani yake hakuna tamko la kufanikiwa, hakuna tamko la uzima, hakuna. Watu wanafanya makazi hapa, mwishowe wanarudi kulala hapa kwa hii stage. Na huyo mtu anakuambia, pastor, kila siku mimi nalalisha 1500. Fikiria mtu anakuambia, pastor, kila siku nalalisha 1500. Nikirauka tu saa 9 nangojea magari kutoka Tanzania, kutoka Uganda, inaingia Malikiti, inaingia hapa kwa soko ya tomato. Pastor, ikifika saa 7:30, saa 8, nimeweka 1800.
ama hata 1,500. Alafu namwambia ziko wapi? Anasema pastor, sijui. Nikishazipata tu, pastor, nitakunywa pombe, nitanunulia yule na yule, na hata sikuli chakula mzuri, nakula kichwa ya mbuzi. Hata buchari haiko. Buchari mahali kuna nyama mzuri, kichwa ya mbuzi haiko hapo. Ulimi, ubongo, masikio, meno. Wangapi wameshawahi meno inachemshwa kwa meno inachemshwa? That is what we are calling curse. Bwana Yesu asifiwe sana. Living under curse. Living under. Imagine mwanamke yako pale Luthuli ama River Road, anaona hiyo ndio kazi ya maana kabisa. His minds are playing her a trick. Akili yake inamchezea, anaona that is the best, lakini haelewi according to the Bible. Any man analala na yeye amefanyika mmoja na yeye, mmoja. Akilala na mtu ambaye ana roho ya mauti, mmoja na yeye. Kilala na mtu kwao ni wachawi, mmoja na yeye. Lala na mtu kwao wanafuga majini, hata majini saa nyingine inatoka huko kwao inakuja kulala na yeye. Na huyo mama anakuambia, bwana, hii kazi ndio inanilisha, hii hata imenisomeshea watoto. Usiniambie bwana, hii kazi unanidharau, imenijengea nyumba. Si uache basi ukakae kwa nyumba. Hii kazi imefanya nimenunua magari 2, inafanya taksi. Si uende ukae nyumbani basi ukule pesa ya taksi. Bado najijenga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema hata mtu according to the book of Leviticus, hata mtu angekuja apigwe pale, ameiba huko apigwe pale, na ile damu yake imwagike pale, Walawi wanastahili kukuja na makuhani watakase hiyo damu, ili mji huo usiwape na hasira ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii ni wangapi tu wamesikia mwizi wakaingia kwa hiyo msafara, mwizi, na kila mtu akitoka pale, ile damu ya yule mtu imemdai kwa njia fulani ama njia imemdai. Tumejichanganya na vitu vingi, na mbele ya Mungu either he cleans you away ama he curses you to death. Wacha nimalize na hii. Ninamuomba pia Bwana Mungu kwamba macho yenu ya mioyo yenu yatiwe nuru, ili mpate kujua tumaini mliloitiwa, utajiri. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Utajiri wa urithi wa utukufu wake kwa watakatifu. Ile utajiri wa urithi wa utukufu wake, the glory, the richness in his glory, kwa ajili ya watakatifu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awafungue ili muweze kuachana na hii, mung'ang'anie hile. Muweze kuachana na hii, muweze kudo away with this, mkiweka akili yenu focus yote kwa hile. Wangapi tunaelewana vizuri? Na hayo ni maombi ya mtumishi wa Mungu, analilia kanisa. Anasema wacha mioyo yenu. Kwa nini mioyo ndio ifunguliwe? Kwa nini sio roho? Kwa sababu kimjazacho mtu ndicho kinachomtoka. Tamaa yote ya mwanadamu iko katika moyo wake. Wangapi tunaelewana vizuri? Inaweza ikawa tamaa takatifu ama tamaa chafu. Na maandiko inasema mioyo yetu, mahali hazina yote ya mwanadamu iko, ifunguliwe macho, iweze kudifferentiate kati ya utajiri wa dunia hii na utajiri ujao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja niangalia. Nimeenda sana. Simama. Nimeenda sana Bwana.
Sifai kuenda sana. Kesho pia ni siku. Are you out of the curse of God? Kulingana na vile umesikia hiyo mafundisho, wewe uko upande gani wewe? Because the only thing that can shift you from the curses to the blessings is the blood of Jesus. Have you accepted the blood of Jesus? Have you accepted it? Umejipanga maisha yako upande wa Mungu. Kuna wengi wanakimbilia upande wa Mungu kabla hawajajipanga maisha yao. Inamisha uso wako mahali ulipo. Mwambie Baba, ninaomba niwe upande wako. Niwe upande wako. Laana yako ni kubwa sana Jehova, haiwezi kuvunjwa na pesa na damu za kondoo na mbuzi, haiwezi. Inataka damu ya Yesu. Hiyo ndio kifaa peke yake inaweza vunja laana yako Baba. Na mimi Baba nimeelewa, mbali na dhambi zangu nimefanya, bado ninalaumiwa kwa dhambi za wazazi wangu wa kwanza walio hapa duniani, walipokuwa hapa duniani. Naomba mfalme wa ajabu, naomba mtakatifu wa Israeli, niondoe kwa hasira yako. Niondoe. Waisraeli walipokukasirisha, walizunguka jangwani miaka 40. Miaka 40. Yesu alipokufurahisha, alikaa jangwani siku 40 peke yake. Baba nisaidie. Hii dunia nimefanya kazi kubwa sana, lakini yale yote nimepata yameenda na upepo. Yameenda na upepo. Ni kwa sababu nimeelewa wanadamu wamefungwa kiroho. Japo kimwili mikono yao haijafungwa na miguu haijafungwa, lakini kuna ile amani ya Mungu. Kuna ile kibali cha Mungu. Kuna ile furaha ya Mungu juu ya maisha ya mwanadamu. Kuna ile kibali ya Mungu juu ya maisha ya mwanadamu. If that favor is not upon us, if God is not on our side, we are failures, we are losers. Baba, kuna Wakristo wengi mpaka leo hawajui kama wako kwa laana ya Baba bado ama wameondolewa. Kwa sababu anything that represent God's, kitu yoyote ambayo inamsimulia Mungu itakataana na hii dunia. Father, we have known the word. Kuna wengine hawajaijua. Kuna wengine wanajaribu kukumix with the world. Lakini umesema ya kwamba they have to forsake it. They have to forsake it. Because the devil always uses this world as bait. Anatumia hii kama bait ya kumwangusha Mkristo, ya kumwangusha mwanadamu. He has nothing else to offer. Shetani hana kitu ya kuoffer. Jesus has the heavens to offer. Jesus has eternal life to offer. Jesus has forgiveness to offer. Yesu ana kila kitu ambacho ni cha thamani anaweza kutupatia. Jesus offers us forgiveness. He offers us eternal life. He offers us paradise. Many things. Na ndio maana ndugu yetu Paulo anasema macho ya mioyo yetu yafunguliwe. Tuache kudesire the worldly things. Let us not be captured by the worldly desires. Mioyo yetu iweze kufunguliwa macho, iweze kuona vitu vyenye thamani kuliko hivi. Asante Baba kwa ajili ya hii congregation. Najua kuna watu watatoka hapa na wataenda kufanya uamuzi ulio bora. Kuna watu watatoka hapa wakijua ya kwamba ninapoenda kutubu, siendi tu kutubu kwa ile makosa nilifanya. Naenda kutubu nitoke katika laana inayowafunga wanadamu wote, inayofunga dunia mzima. Hiyo laana haiwezi kuvunjwa kwa sababu nilienda kanisani Jumapili. Haivunjwi kwa sababu natoaga sadaka. Inavunjwa tu wakati umeingia katika mkataba wa damu ya Yesu Kristo. Every person in this place, Baba ajue ya kwamba hawezi kuanza matembezi na wewe mpaka awe under a blood. And that blood is Jesus' blood. Waisraeli hawangetoka Misri kwenda Kanaani mpaka wangekuwa chini ya damu. Any person who wants to walk with you must be under the blood. Na ndio maana mahali popote watu wakubwa kama wakina Yakobo walipokutana na wewe, the thing they did first, they offered blood. They offered blood.
Elijah alipotaka utoe sauti yako na moto kutoka mbinguni, he offered blood. He offered blood. And Abraham was ready to bring blood to you. Na ukamwambia usiue mtoto, kondoo yuko nyuma yako. Nuhu alipotoka kwa safina, he offered blood. Blood. Asante Baba. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Wote tuseme. Wangapi wameelewa? Hakuna, ndugu yangu, hakuna safari utaanza na Mungu bila kuwa chini ya damu, na sio damu yoyote ya Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Sasa wewe ukitaka kupoteza time, ukifikiria kwamba tu kwenda kanisani na kurudi nyumbani eti umekutana na Mungu, stop fooling yourself. Stop fooling yourself. Ndio maana kuna wakati nilikwambia wale waliookoka na wamejazwa na Roho Mtakatifu, ndugu yangu, akiingia kanisani hawatoki mpaka wasikie roho zao zimesisimuka na nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawatoki tu kanisani eti kwa sababu masaa ya kanisa imeisha. Wanatoka kwa sababu roho zao zimekunywa, zikaridhika, zikamshiba Kristo. Haleluya. Amen. Nataka tutoe sadaka zetu. Na kabla hujaleta, inamisha uso. Baba, ni asante kwa hizi sadaka tunakwenda kutoa. Hizi sadaka tunazokutolea ni wewe umeagiza ya kwamba kila tunapokutana tutoe sadaka za kuteketeza, tutoe sadaka za ushirika, tutoe sadaka za mafungu yetu ya 10 na kila kitu. Na kweli sadaka yetu ya dhambi ya utakaso imetolewa msalabani. Lakini kuna sadaka ya shukrani, kuna sadaka ya ushirika inayoashiria tuna Mungu wa rohoni tunayemtukuza. Wale wanaofanya ibada za kiroho wanajua ya kwamba there must be an offering. There must be an offering. Na ibada tunazofanya ni za rohoni. Maana yake we cannot leave the altar without an offering. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, wote tuseme amina. Inua mkono wako, nitamke jambo, nikuachilie uende. Hivyo ndio tumeagizwa na Baba. Baba, asante kwa hiyo mikono imeinuliwa juu. Hiyo mikono Baba inaashiria kabisa ya kwamba wewe ndio tumaini letu, wewe ndio tegemeo letu, wewe ndio msaada na kimbilio. That is why we raise our holy hands to you. We are raising our holy hands to you. Tunaashiria kabisa you are our rock. Wewe ndio mwamba wetu na tegemeo letu. Kwa hiyo mikono iliyoinuliwa Baba, kila mtu ana mambo yake, kila mmoja tu ana mambo yake, lakini wewe Baba uliyetuambia kwa kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro ya kwamba tukutwike wewe fadhaa zetu, tukutwike wewe shida zetu, kwa sababu wewe ndiye unayejishughulisha na mambo yetu sana. Tunyenyekee chini ya mkono wako ulio hodari, nawe utatukuza kwa wakati wako. Basi tunafanya hivyo kwa mikono hiyo, tunanyenyekea katika mkono wako ulio hodari. Wewe unajua katikati ya matatizo tunayopitia sasa hivi, janga la corona, ukosefu wa kazi, chakula hatuna, kazi zimeisha, tunapitia tu mambo mengi. Wewe ndio unajua sasa hivi ile njia utakayotufungulia, kwa sababu sisi tunaweza kuishiwa, lakini wewe huishiwi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Mwangalie tu jirani yako, mwambie shalom. Kesho pia ni siku.